Tua Calif inajulikana ngapi? Because of Calif Records. Calif Records iko huku apparently. Iko hapa nyuma kweli. Iko hapa nyuma. Eh, hapa ndo found. Genge, si genge tu lakini hiyo genre ya genge imetoka huku Calif. Imetoka huku Calif na kinajua Kali no nini? Hakuna mademo sana hiyo ilitoka huku. Huku ilikuwa iko kina anaitwa nani huyo gospel? Size 8. Size 8. Ah. Na kulikuwa mwingine marehemu Lady S. Kwa hivyo kulikuwa na wasanii kadhaa pia. Lakini kama siku hizi Calif kumeenda chini kiasi, especially kwa ikifika kwa history ya wasanii. Nime notice Calif ni kama umeachwa nyuma kiasi. Ni aje na vile nyinyi ndio mlikuwa the founding fathers. Tuko na wasanii wadogo lakini hawataka kuimba genge tu, nao wameingia sana mambo ya hip hop. Kama msanii mmoja anaitwa 3 Kalahari, tuko na hawa anaitwa 3D. Kwa hivyo wasanii wako. Kuna studio nyingine imetoka hapa Calif yenye wasanii wanaweza jua about your studio. Iko Scratch Records imetoa Osman. Oh, Scratch Records. Nice. Imetoa wasanii wengi pia waki Somali, waki Ethiopia. So unataka kuniambia kwa Calif ni wase wote, whether ni Muislamu ama nini, kila mtu anaishi huku. Kila mtu anaishi huku, huku hatuna ubaguzi. Nice. Ndio maana hii logo yetu hata hapa inasema amani idumu. Niliona, nilicheki tukiwa tunakaa. Hatuna ubaguzi, hatuna ukabila, hatuna mambo ya rangi. Tuko na brotherhood. Tuko na brotherhood, yeah. Okay, so speaking of mtaa, nataka uniambie kuhusu mabase za hii area. Jo, of course hamwezi kwa sama base. Niambie kuhusu mabase za hii area. Tuko na mabezi kadhaa hapa, tena za zamani. Tukianza na hii kama hii Berlin hapa. Wanaitwa Dick Street Boys. Tuko tunaitwa kitambo tunaitwa Dick Street Boys kama bezi yetu. Dick Street Boys. Tuko na Asidi. Tuko na Jino Moja. Kwa nini inaitwa Jino Moja? Inaitwa Jino Moja juu ni bezi ya kuchonga. Lakini pia ni youth group. Tuko na CD Boys, tuko na Lost Boys. Tuko na Gitonga, Veve Boys. Amna madame, manze, nasikia tu ma boys, district boys, Lost Boys. Amna madame. Hatuna base ya madame kwa for now. Huku kwa mtaa kwani madame wa chilingi kwa mabase? Mtaani huku madame wa chilingi base. Lakini chama yetu iko na madame pia. Sasa mkiwa kwa base mnaongeanga story gani? Juu nimesikia fununu fulani machalika zenyu tu nikusengenya mkiwa base. Hapana, sisi tukika base, sisi tunaongelea mambo ya maendeleo, mambo ya future. Sisi wengine ni ma parents. We are young parents.